watu wa chemtize. Nyinyi mnajua serikali hii yetu imefika mahali kidogo ikayumba yumba. Wakenya wengi walifikiria ati hii vijana wa Gen Z vile walikuwa wanaleta ile maneno walikuwa wanazungumza hapa Kenya, watu wakafikiri sasa inji yetu hii sasa inataka kuenda kuzama style kama ile ya South Sudan. Mungu ndiye alitumia hawa vijana ili waunganishe taifa yetu ya Kenya hii. Wakati tuliunda serikali hii ya Kenya kwanza, tuko na watu ambao waliingiliwa na shetani. Wakati rais alikuwa mtu ya kuomba na kuunganisha Kenya, naibu yake akaanza kuleta ukabila, akaanza kupanga Kenya ati kwa maneno ya shares, ati hii sehemu hii hawana shares, sehemu hii shares yao ni kidogo. Ndiye kafanya wale ambao walikuwa wanaishi katika maeneo ambayo hawakutupigia kura wakashikwa na mori. Lakini wale ambao tuko karibu na rais, vile tuliokoka tukamchukua Yesu kama mwokozi ya maisha yetu, rais nyota yake sasa imeanza kung'aa, sasa ameanza kuunganisha Kenya kwa pamoja. Na ndio juzi mmesikia Mungu akampatia neema, akampatia ujasiri, akaenda akanasa wale wakubwa wa ODM, sasa wako kwa serikali ya Kenya kwanza. Sasa Kenya hii sasa imekuwa kubwa sasa. Sasa kila mtu wako ndani ya hii serikali. Na mimi nikiwa kijana ya William Samoei Ruto najua vile tumenasa hawa watu wa ODM wamekuja kwa serikali yetu. Tukilala hatulali kama tumefunga macho yote. Tunalala kama tumefungua macho moja tunaangalia. Wakitembea hivi tunawachunguza. Wakienda hivi tunawaangalia. Ili rais a focus kwa kukarabati uchumi ya Kenya ambaye ilikuwa kidogo imezorota, ili tupeleke inji yetu mbele. Lakini vijana sasa inji imetulia. Asante baba. Nyinyi ma Gen Z, mimi nikiwa chairman yenu sasa nasema sasa maandamano yote Kenya sasa ikome. Kila mtu achukue jembe aende shambani alime atafutia familia yake. Kwa sababu hii vijana unajua walisahau mimi ni mwenzao. Hata mimi pia ni Gen Z. Bibi yangu ako na miaka 30 pia ni Gen Z. Sasa pia hata walikuwa wananitisha mimi hivi jana, wananiandikia message ati kama niko Nairobi ati watakuja waokupa kwangu nyumbani ati wachukue mpaka bibi yangu. Mimi nakaa mtu ya kuchukuliwa bibi. So tushirikiane.